na tunatambua na kufuatilia kwa ukaribu katika vyombo mbalimbali ya kwamba katika halmashauri ya Gairo mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongoza na anaongoza kutoa hamasa ili kuandaa wakulima katika kufikia malengo ya kupata idadi ya wale wakulima kama aliyowataja. Wanaweka target 10,000 lakini 5,000 au 6,000 kupatikana ni vyema. Tumeambiwa karibu 1,500 na 80 kitu tayari wamekwisha sajiliwa na kuwa tayari kwa kilimo cha tumbaku inayokaushwa kwa jua kwa kuanzia mwaka huu. Nilichokuwa nasema, mnunuzi alikuwa ananidokezea ya kwamba Afrika nzima na hata duniani macho ya hawa wanunuzi wakubwa yapo Gairo kutokana na zao ambalo wanaenda kuzalisha kwa kutumia nishati ya jua. Nishati ya jua ni salama na inahifadhi mazingira. Sasa Gairo itatuonyesha mfano wa kwenda huko tunakohitaji kwenye ukijani au kuweka mazingira yetu yawe safi pasipo kuathiri ukataji wa miti. Kwa hiyo hilo mlione ya kwamba hiki sasa ni kioo. Tunahitaji tumbaku ambayo ni ya ubora zaidi kama watafiti watakavyoelekeza jinsi ya kuizalisha. Lakini vile vile tunahitaji tumbaku iweze kuwa nyingi kwa ajili ya kuongeza kipato kwa mkulima na kwa halmashauri yetu ya Gairo.